mgeni, please subscribe kwenye Mama Nyekundu. Unaweza ukalike, useme dole gumba kama hili la kwangu. Hey, hivi mnaliona? Ukiona dole gumba kama hivi, like. Ukiona unataka, leo nimekuja na mada yangu mpya kabisa inayohusu mambo ya maziwa. Jamani, hakuna mtu ambaye hajui maziwa hapa. Kila mtu anayajua maziwa vizuri sana. Kama unajui maziwa, basi itakuwa imekula kwako. Maana hii mada itakupita, shoga yangu. Mimi maziwa yangu ambayo natumia haya hapa, full cream milk, ambayo yanasaidia sana kwa wale wenzangu na mimi mnasumbuliwa na mapenzi, biashara haziendi vizuri, mambo yenu yanayumbayumba, maziwa ni mazuri sana kwa ajili ya kufanya mambo moto moto katika maisha yako, au katika maisha ya mapenzi yako, au bwana anakusumbua, au kila kitu, yani akikuona na kuona kama kichefuchefu hakutaki, yani anaona akiwa nje afadhali kuliko hata akiingia ndani, au akikuona anatamani bora, yani mkionana tu mgomvi, basi ukitumia maziwa atakusaidia sana. Au mwingine biashara unapitwa, watu wengi wanaenda kufuatwa. Unapita mtaani hata usemeshwe, shoga yangu. Hiyo ni nuksi. Taki mimi mwenzenu, mimi simu na watania tu. Sitakuwa sijui bebwa na nani. Kwa hiyo leo nitawafundisha jinsi ya kuyatumia maziwa haya. Haya maziwa yoyote ya fresh yana kazi nyingi sana. Ukiachilia mbali kazi sijui ya katika urembo, sijui kufanya vipi, sijui kuweka katika uchi, utaje kufundisha mada siku inayokuja, lakini leo nafundisha jinsi gani mtu anaweza akajisafisha mwili wake ambao umepigwa nuksi, ambao umefungwa kabisa, mtu mambo yake hayaendi, mambo yamekuwa magumu. Yaani mambo sijui yamekuaje. Ukitumia maziwa yatakusaidia sana na mwanamume atakupenda. Shoga yangu, utapendwa wewe mpaka utakuja kunipa asante. Kila tabia yenu nyinyi hamji kunipa asante. Ndio tabia yenu nyinyi. Hiyo tabia hiyo mwanzo hata siwezi. Kwa hiyo wale ambao mna biashara haziendi vizuri pia itakusaidia sana. Kama mambo yako ukipita mtaani kila mtu anakusema wewe umebaki na gubu sio na nini, hiyo pia kuchimia maziwa yatakusaidia sana. Kwa hiyo wewe tafuta maziwa yako, kama unajua kokote uliko, tafuta maziwa fresh. Asa hasa ya ng'ombe, lakini kama ya ng'ombe hujapata, unaweza ukatumia kama haya ya kongo ambayo inatumia. Pia umeona hii kitu? Mbona kamera sioni? Hii kitu. Hii ni pesa nyeupe. Chukua hii pesa nyeupe, weka kwenye maziwa. Umeona hii? Unaweka kwenye maziwa, ukishaweka kwenye maziwa, ile asubuhi ile saa 11 mtoto wa kike unaenda, au mtoto wa kiume, maana hata wanaume pia hii kitu wanafanya. Maana mwingine bodaboda mpaka aende vizuri, amekaa. Ila shoga yangu mimi atana yangu sasa kwenye maziwa, maana ndo nataka nianywe, maana nikiweka hapa atakuwa hayanyweke. Kwa hiyo naweka hapo chini. Kwa hiyo kichachangani ikifika ile saa 11, shoga au babu wewe, chukua ndoo yako, weka maziwa yako, chukua mkono, pima, maana ukichukua tayari, ukiwa tayari umeshaweka pesa yako ya hivi, nadhani utakuwa umeiona, utakuwa usheka hii pesa katika ile maziwa, toka nje ile ule mwanga ambao unatoka ile warfaji, ukisikia swala ile mbala mwezi, nenda kafuanza kujimwagia, shoga yangu, unasema ni kama ilivyokuwa hii mbala mwezi inavowaka, basi na mimi ni wake, mume wangu au bwana wangu, hawala wangu, mchepuko wangu, anione mzuri na ng'aa, na kila ninachokitaka kwake nikipate. Au unaweza ukasema mimi nataka nifanye, nimefanya hivi ili nitoe manuksi nilokuwa nayo, maana tu siku hizi tunaonea na choyo. Mtu tu ukipata kama 500 mtu anakuonea donge, he? Kwani vipi? 500 tu ikutoe roho, shoga yangu. Basi ukifanya mambo kama haya itafungua hivyo vifungo lofungwa, au inaweza kufanya katoa manuksi uliokuwa nayo. Wengine hata sio manuksi, unaweza kupita pita mitaani huko, umekutana na lidude huko, maana huko mitaani wengine tunakotembea tembea madude ni mengi. Umekutana nalo mara limekuvaa, likikuvaa unafanya hivyo, unatumia, unaoga, unajiombea Mungu, na Mungu anaweza kusaidia. Hata kama ni biashara unasema nataka mambo yangu katika biashara yangu yaende vizuri, uri yafanya hivi na hivi, unaoga kwa zile saa 11 unaoga. Lakini mimi siku nyingine nitafuta jinsi ya kuyaoga mkiwa ukiwa juu ya stori au juu ya chungu au juu ya kinu, nitawafundisha pia. Lakini leo yeye niwafundishe njia rahisi sana ambayo unataka kuifanya. Lakini pia sio vizuri kuogea chooni.
unataka sehemu ambayo haina haipati mikojo, sehemu tu ya kawaida. Kwa hiyo unataka kuoga sehemu ya kawaida tu, kama nje nje unatoka unajivagia zako na mikono, unaongea zako unachokitaka, unajosha zako vizuri. Ukimaliza hapo toka zako kalale kidogo, hata masaa fulani mbisha, kwa sababu maziwa yananata baadaye pia itakusaidia. Unaweza kutoka kana kujimwagia maji ili kuyatoa yale maziwa. Alafu ukifanya hivyo, sio kama itakusaidia pia yake katika mambo yako ambayo unayataka, sio biashara, sio mapenzi, sio mahusiano yako, sio kitu gani. Pia itakusaidia kuwa na ngozi nzuri kama ya kwangu, japo hujaiona. Kwa kama unataka kuwa na ngozi nzuri kama ya kwangu, basi utaipata. Kwa hiyo ukifanya hivyo itakusaidia sana. Siku hizi dunia imebadilika sana. Mambo yamekuwa ni mazito na mambo yamekuwa ni mengi. Jamani, mimi sio mganga, Kama mtu alikuwa ajui, kama wewe ni mgeni katika channel hii, mimi sio mganga. Ila mimi shoga yangu, mimi najua mambo kama wewe unavyojua. Maana humu hamna mtoto mdogo, kila mtu anajua hivi vitu. Kwa hiyo mimi mwenyewe najua mambo shoga yangu, nikikutajia kabila langu mambo ninavyojua. So mengi, lakini najua machache. Mengine nayafuatilia tu. Najua nikienda kwa mtu nikimwona mpata matatizo makubwa, bwanake kamkimbia, kimuuza kafanya kitu gani, ananiambia kafanya kitu hichi, kitu hichi, kitu hichi. Kimwangalia kesho kesho na kesho kuta bwanake karudi. Kumbe kitu hichi kinasaidia. Na kuja nawafundisha, kuna wenzangu na mimi hatujui. Kwa hiyo nawapa kuja kuwapa somo. Alafu pia kuna group WhatsApp. Nilikuwa nafundisha private, ila private imenishinda. Watu wamekuwa wengi, alafu mimi nakuwa busy. Kwa hiyo group nakuwa natuma na nafundisha usiku tu. Kwa hiyo unakuja na kuunga, lakini unalipia pesa ndogo, lakini unalipia. Lakini usisahau kama una mgeni, usisahau kusubscribe. Lakini nakutajia namba yangu ni 0620215655. Maziwa yasijae ndoo jamani. Maziwa tu, kuna mtu anatumia message anasema maziwa yajae ndoo. Maziwa sio lazima yajae ndoo. Maziwa ambayo unahisi wewe ukipaka tu hivi, yani una kama unajipaka paka unajipaka. Mimi mwenzako naweza katumia tidy box tu, nikaanza zangu bafuni. Huko unajaye kupataga shida ya maji shuleni. Kwa pamoja tu ukioga na sabuni unajipaka na linatosha. Kwa hiyo mimi nataka kibox kama haka, naweza tu nikakaoga tu, nikachukua, kwa sababu ningekwambia unaoga na kopo sawa, lakini unaoga na mikono, unaweza ukachukua hivi na ukao umejitanzanzia tanzazia. Yaani kwa unasema, lakini hakikisha unaoga kutoka juu kwenda chini, yaani unajipangusa. Yaani kama hii ndio wewe huyu unaoga hivi. Yaani ili kusudi yale mambo yako yale unakuwa unayatoa. Lakini hakikisha unaongea kila unachokitaka wewe. Amna kuoga na sabuni jamani. Mnaoga bila sabuni. Mnaoniuliza maswali. Amna kuoga na sabuni, unaoga bila sabuni. Ndio ukimaliza kwa bila sabuni unaenda nyumbani kwako, kulala kitandani, au kama una safari zako unaenda tokatoka kidogo, ile kitu hata manuksi manuksi uliokuwa nayo, sio mabalaa, sio mikosi yatoke toke, alafu mazako nenda kandana maji ya kawaida tu, kaoga maji ya kawaida ili kusudi itakuwa tayari ishaingia, ile maziwa ishaingia vizuri na ishakusafisha vizuri mwili wako. Inasaidia sana, mtakuja kunishukuru. Namba sijawatajia ya group, Namba group ni 0620215655. Group hilo ni la kulipia. Pia wale mnaonipigia simu kuniuliza maswali, naelezea kila kitu hapa. Ujaelewa na comment chini na kujibu, kwa sababu niko live. Unaniuliza mimi nakujibu saa hiyo hiyo. Kwa hiyo kama umeshindwa kuuliza hapa, naomba jamani msije live, uliza kwenye comment. Anayekuja kwenye WhatsApp yangu naomba aje aniambie nataka kuingia kwenye group na nikulipia kukoje, na kulipia pia nitaandika katika comment chini kabisa jinsi mnavyolipia. Kwa hiyo mimi nafundisha vitu vingi sana. Nafanya utafiti, nafundisha, na pia mimi ni mzungukaji tu kama nyinyi. Mzungukaji na pia natafiti. Maana mimi mtoto wa watu wakiwa kuzunguka hatu jambo shoga yangu. Tukishindwa na hili tunaenda huko. Shindwa na hili likikufika la kooni, shoga yangu naangaika kwa wataalamu zaidi ya 500. Mpaka sasa hivi ulivyohangaika usijue kitu toka lini kwanza. Mimi mwenyewe najua, sijidanganye, najua tu hivyo hivyo, najifunza funza na mimi kutoka kwenu, wengine mnanipalipa madamada mpya, najifunza alafu nawaletea. Matokeo unayapata, kuna mtu kauliza matokeo unapata baada ya siku ngapi? Jamani, matokeo unayapata baada ya siku tatu, siku saba. Inategemea na mnaoga kesho. Ukipita tu mtaani utaona ile zinakuwa za unataka dalili. Jamani, kuna mtu anauliza inatoa na jini mahaba cute. Jamani, sasa hayo kwenye masuala ya majini sijajua vizuri. Maziwa, kuna mtu kauliza hayo maziwa unaogea bila chochote ni yenyewe tu? Jamani, nimeelekeza unaogea na kitu, ina hii hapa.
hela yoyote nyeupe. Mimi nimeonyesha langu ni ya 500, lakini wewe kama una hela yoyote nyeupe, ogea hela yoyote nyeupe itasaidia sana. Yule ambaye ameniuliza kuhusu majini, hiyo hivyo vitu ni vizito sana. Hivyo vitu vinahitajika wataalamu yani waganga wenyewe wa jadi na waganga wengine matapeli. Sasa ukipata mganga wa jadi nini? Wewe mtafute atajina hivi. Kuna mtu ananiambia anaoga kila siku au anaoga siku moja tu. Jamani, kuoga ni kila siku, asubuhi. Yaani unaoga leo asubuhi tena ukiamka unaoga leo asubuhi. Tafadhali usioge jua tayari lilikuwa limeshatoka. Oga jua ambalo lilikuwa halijatoka. Yaani ile mbalamwezi inachomoka, ile ndio unapoga. Ndio unasema kama ilivyokuwa mbalamwezi, basi na mimi inavowaka, inavong'aa. Basi na mimi ning'ae hivyo hivyo. Kama mbalamwezi imefifia, basi mimi nififie. Lakini kama mbalamwezi inang'aa, basi mimi ning'ae. Mambo yangu yaende vizuri. Kama nina migogoro, kama una migogoro na mpenzi wako au mume wako, sema kama mimi migogoro yangu na hii, basi yote iishe. Nionekane mzuri, nionekane safi. Kwa hiyo itakusaidia sana. Kuna mtu sinakaja kauliza kauza mpaka siku ngapi. Nimesema jamani, unaoga kulingana na tatizo lako. Ukioga siku tatu, ukiona tatizo lako limeisha, achana navyo. Ukioga siku saba tatizo lako likiisha, uachane navyo. Kwani jamani hatujui, ukichoma dawa ukimvuta mwanamume akija utaendelea kuchoma. Nani kasema? Tunamvuta, tukimaliza tukichoka tunamwacha. Akishafika basi kazi imeisha. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hiyo inasaidia sana. Na kama mna maswali mnaweza mkaniuliza, yani mimi nawajibu hapa hapa leo. Niko lazima kupoteza vocha yangu kwa ajili yenu nyinyi. Kwa hiyo maziwa ni mazuri sana. Nuksi. Mikosi. Mabala. Mahusiano yako yanayumba yumba, yaendi vizuri. Biashara zako mzangu zinaenda kulia na kushoto, hazitengemai vizuri. Mawifi, mashemeji wote wanakuchukia wewe, wanakuona kama mavi. Kuna watu humo hakika wana waume zao, mwanamume akija ndani hata kumsemesha amsemeshi. Yaani anamuona, yaani ile yaani story na mkewe sio anamuonaje, yaani sio kapigwa kiza cheusi. Yaani anaonekana kama vile kaniki tu vile. Asa ukitumia sana maziwa kwa unaoga kujisafisha pamoja na ila nyeupe itakusaidia wewe kusafisha nyota yako ing'ae. Siku hizi watu wanacheza na nyota tu. Nyota ikikaa vizuri hata kama bwana anakusumbua atarudi katika mstari. Ila nyota ikiwa mbaya, hata uchome shoga yangu, uchome bwana, kama arudi. Lakini nyota unatakiwa kwanza uoge, kama una matatizo uoge kwanza katika mwili, alafu baadaye wewe choma tu dawa zako, utaona mambo yako atakapokwenda. Taenda tu vizuri, yani hamna kitu ambacho kitaenda vibaya. Lakini kama una matatizo sio manuksi katika mwili, hata ukichoma inakuwa ngumu. Ndio maana kuna watu unawafundisha kitu, choma kitu fulani, anachoma leo kuna mmoja anafanikiwa, lakini kuna mwingine anachoma zaidi ya siku 10 lakini hafanikiwi, anakuwa hajui tatizo. Anajua tatizo ni nini. Jamani anauliza ukigusa hela ukioga unaiacha hapo hapo. Ukioga unaiacha, mtu akiokota shauri zake tena ndo mabalaa yake tena hiyo. Ndio maana unaambiwa ogeta zile hela za zamani, zile nyeupe nyeupe, zile unaweza kaogea zinasaidia. Lakini kama utogea 500, kama ujawe kupitaga hata njia panda ukakuta kuna vihela hela zimetupwa tu au maji, unaona kuna maji afu kuna hela nyeupe imetupwa, basi mambo hayo hayo. Ndio mambo ya kuosha nyota hayo, shoga yangu. Mi mwenyewe nimeuliza nikaambiwa, nikaja nikawapa somo. Kama mlikuwa mjui, basi leo mmejua. Kama mwili wako mchafu, hata uchome shoga yangu, bwana harudi. Au hata uchome bwana hatotengamaa. Anza kwanza kusafisha mwili, alafu baadaye fanya mambo mengine ndio uanze kuchoma. Na dawa za kusafisha mwili ziko nyingi, nitafundisha zote ili kusudi msije mkasema sijui sijafundisha, sijui sitafanya nini, sijui sitafanya nini. Ah, mistaki. Ila kama pia natoa ushauri kwenye WhatsApp yangu, lakini sitoi bure. Mwenyewe nachoka, watu 100 wa siku wajibu wote. Ah, siwezi. Kwa hiyo natoa kwa kulipia, kwa sababu najua nikisema kwa kulipia watakuja wachache. Wakitaka kuja wachache wananitosha. Kwa hiyo pia kwa ushauri natoa, namba yangu ndio ile 0620215655. Hakuna bure, ni kulipia. Kwa sababu natumia akili, natumia nguvu, natumia muda mwingi sana kutafiti na muda mwingi kujifanya kwenda kwa waganga na matatizo ili nijue vitu ambavyo wanavitumia. Kwa hiyo shoga yangu, bwana wewe, bwana wa mtu, kama una matatizo hayo, tumia maziwa atakusaidia. Lakini kama mgeni pia subscribe kwenye channel yangu. Kama una comment nenda chini ka comment, kama una like hapo like kwenye dole gumba, maana mimi ninavyowapenda kama nyinyi jinsi mnavyonipenda. Kwa hiyo tutaona video inayokuja.
Nawapenda sana.